会减弱。
Wazimu wewe. Eh? Unaona wazimu ndio umeika kuzalisha. Ah, Mimi nishakukataza usiniambie mimi ni mkeo.
tu wanawake kabisa, yani wana waume. Mimi natoka kabisa mimi na mume. Hivyo ni mwanaume au umekuwa unashikikana na mtu? Mbona na sina jema kwa kosa tu kufanya? Wewe nani unaniambia kweli mimi? Eh? Wewe nani unaniambia mimi? Yaani kukuambia kweli imekuwa ni kosa na jema. Wewe nani mpaka unaniambia kweli? Nakwambia kama mume wako. Nisikilize, wewe unacha kuniambia kweli wewe. Kama familia yako inakushinda, uifanyie kile ambacho kinastahili. Wewe huwezi kuniambia mimi kweli. Shall we shall move on?
Na salamu na nini? Nini? Unalipa hela? Sasa ugali huo tunakula nani? Nitafanya kazi ngumu yani kwa sababu atakujitarajia. Imbali tu nikuulizisha, hata kumfunda kumfunda ndio unapata faida gani kumfunda? Uko hapo vipi? So sawa. Hata jitahidi basi kunishimu japo kidogo. Mimi nimekuosha kokota mimi. Unanifanya mimi kama mwehu, kama mimi tahira. Kweli mimi na mke wangu hatuna maelewano mazuri. Anisikilizi kama mume wake, aniheshimu, hata majukumu mengine ya nyumbani pia hataki kuyatimiza. Sijajua kwa sababu ya kukosa kwangu kipato kwa kipindi hiki, kipindi cha mpito ambacho nimepita sasa hivi, yani sijaelewa. Kwa sababu hapo awali alikuwa ananiheshimu kwa sababu nilikuwa na kipato na naweza kukidhi mahitaji yake yote. Lakini tangia mimi niweze kukosa mahitaji, niweze kukosa
imekuwa ni shida ndani ya nyumba. Sasa nikasema nikae na wewe, jaribu kuzungumza na wewe kama kuna uwezekano, ukae na ndugu yenu, ukae na rafiki yako, ujaribu kumshauri vitu ambavyo anifanyia mimi sio vizuri. Leo nimekosa, kesho nitapata. Mbona mimi najitahidi sana kwenye kutafuta? Mbona sichoki? Lakini pia sichoki kumomba Mwenyezi Mungu. Naamini ipo siku kwamba milango yangu ya riziki itakuja itafunguliwa. Kwa nini anashindwa kuniheshimu? Yaani nakuonea huruma sana shemeji yangu. Maana mke wako ni mtata. Pia hata mambo anakufanyia sio mazuri. Yaani haipaswi mtu kumfanyia mume wake. Tatizo ambiliki. Yaani ukiweza nikimshauri nikae vichini nimshauri. Juzi katoka kunichamba mpaka nikajuta. Lakini mimi ninachokiamini yule wewe ni shoga yako. Eh? Una uwezo kukaa naye chini kwa kuzungumza naye jambo lolote akakuelewa. Mbona wewe unamheshimu mtu wako japokuwa hajakuoa sawa, lakini mbona unamheshimu? Huyo shoga yake nani? Mbona anamheshimu mtu wake? Kwa nini kwa nguvu? Kwa nini haigi mfano kutoka kwenu? Mimi sijui madhaifu yenu au mengine ya ndani. Basi hata haya pia angekuwa anayafanya ndani sawa, hiyo siri ya chumbani kwetu, lakini watu wote pale nyumbani wanajua vitu ambavyo ananifanyia. Anajua ushenzi na maovu ambayo ananifanyia mimi. Ah, hiyo ni mimi. Basi hata kwa mtoto nashindwa kumjali mwana mtoto wake mwenyewe kumzaa. Kweli? Mimi ninachokuomba, hebu jaribu kukaa naye chini. Zungumza naye. Huenda mimi ameshindwa kunielewa, labda wewe atakuelewa kwa sababu mko naye pamoja muda mrefu. Nakuomba sana shauri yako. Tatizo la mke wako ananongwa. Kila utakachomshauri yeye kwake yeye ni shida. Mimi nakuonea huruma sana. Anavyokuacha unahangaika na mtoto, eh? Yeye anaenda kuzurura huko atangatanga anahangaika katika mitaani. Kwa nini lakini anakufanyia hivyo? Mimi nitajaribu kuongea naye. Ila kama nikishindwa, maana yule mdomo wake. Nikishindwa mimi, yani nitaongea naye lakini nikishindwa, tafuta tu njia nyingine ya kufanya. Mimi naamini kwamba kizungumza naye anaweza kukuelewa. Mimi nakuomba kaa naye chini, zungumza naye kwa utaratibu tu. Vitu anavyonifanyia mimi, miro yangu inaniuma. Mimi sishindwi kumpiga yule au mimi sishindwi kumdiscipline. Lakini haya mambo yatatupeleka wapi? Jaribu kukaa naye chini. Nadhani umeelewa shauri yangu. Ulikuwa na
unajua masiala au? Umenizoea. Sasa mimi najuaje masuala ya mtoto? Mimi nimetoka tangia asubuhi. Usiniambie unajuaje mali za mtoto? Mabunda utani. Nataka mtoto wangu sasa hivi. Yaani nafuma macho hapa nafungua mtoto wangu sasa hivi aje. Niambie kila kitu ndani wewe unakula unabavi. Sasa kunijua mimi wanda ni koje huko ndani nisimpate mwanangu. Kwa hiyo wewe ndio mama huruma, si ndio?
Wewe ndio unajua kusaidia kila mtoto katika dunia hii, si ndio? Ufijui vituo vya watoto yatima wewe. Wani shida. Aliyekwambia mchukue mtoto wangu anaenda kwa kukenea huko mababalani angegongwa na gari. Eh? Ukija kuniambia leo? Nilikwambia nina shida na msaada. Au kipindi nanyanyua mguu wangu ndani natoka naenda kwenye mambo yangu nilikuja kukuongea kwamba nataka msaada na mtoto wangu. Eh? Kwa nini nilimwacha mimi mwenyewe sina akili zangu timamu? Naomba usinitafute. Tena kaa mbali na mtoto wangu. Alafu hapa ni kuswali. Mshike kwa hiyo roho uchukue. Unajua uchungu? Kaa mbali na mtoto wangu. Sitaki msaada wowote. Sio wewe na mtu mwingine yote atakaye kukusaidia huyu mtoto. Kama nilienda naye kule leba kuchanika naye, basi wewe ndio msaidie. Tena mwenyewe naona umekusema mapana bila sentence 250 zizo mwako. Ukaenda kumnunulia mwanangu distraction kadhaa. Kama na shida nacho. Amna hata shukrani. Na maana mimi nimefanya makosa kuzidiwa mtoto. Wallahi mafunda mimi na kwa. Siwezi kuja kuzidiwa yule mwanao kwa namna hiyo. Siwezi. Yaani siwezi. Yaani kisa na kibibi, nikomba hivi. Mimi nilikuwa nimekanda ni kwangu. Mara nikasikia sauti ya mwanao. Natoka ndani namkuta mwanao kwa kaanje pale chini mama yake hayupo. Mimi nikafanya ubinadamu tu kumsaidia yule mtoto. Nikambeba nikaenda naye shukrani. Nilipoludi damu huyo mama kanichama kanidhalilisha enda hizi kama ungekuwa hapo pale mimi mkiongo sana wao das tuna tatizo kadi tunaposhindi kuzungumza naye hataki leo hataki kuishi haya mambo nilijua tu kwangu mimi hata kwenu pia anashindwa kuheshimu hata nyinyi jamii zake mimi wanawake sipi anashindwa kuheshimu sikiza kama ni swala kama ile usimpe msaidie na ndio yule hana hata jembe yani kila unalofanya kwa yeye mbaya. Kila unapojitahidi kwenye hivi kwenye hivi yeye kwake ni mbaya. Sasa hivi pale nyumbani hakuna hata mtu ambaye ana hamu kuchukua mwanangu. Mimi kwanza naomba nikushukuru. Lakini la pili naomba pia unisamehe mimi afu msamehe. Yule anajua alikosa. Watu wengi tu wanasema bwana kosea hata kufunga nyumba kuibomoa kwanza huko. Lakini sio kwa kosea kubwa. Ukikosea kwa ndugu yangu mwingie sema. Sasa sielewi mimi kama nimekosea siri yani sielewi mzee. Yeah.
bahati. Kama Mungu na mtu kajitia kimbele mbele umundani na mchukua ule mtoto bila kumjuza mimi na kumjuza na wewe. Yani hiyo ndo bahati yako. Vinginevyo mtotomba singeonekana umundani leo Makunda. Unajua mama wangu ni mzaji. Ifiki wakati mkiwa kuzi mwishimia na sisu. Alafu lazima uwe na roho ya shukrani. Mimi kuna kula leo na kesho. Eh? Haya maisha. Kama kuna mganga kubwa lakini mheshimu mume wako. Nzuri. Naona leo umenipanikia hasa yani nikuone wewe. Wewe unamtaka mume wangu. Mwana haramu. Wewe unamtaka mume wangu. Kwa mimi mume wangu. Wewe unamtaka mume wangu. Na ndio maana kinakusimama unaona mume wangu namuonea. Basi sikiza nikwambie kwa taarifa yako. Utaipata hiyo nafasi. Unanisikia vizuri? Na unanijua mimi ndo wa. Nikikuamulia dakika 0 tu wewe, nitakupoteza.
kaa mbali na maisha yangu. Basi kwa urafiki na ukiona kama nakubana na kuharibia siri zako, kwanza naona unanilipia. Hivyo unaona una hadhi wewe ya kuwa na urafiki na mtu mimi. Eh? Una hadhi wewe ya kuwa na urafiki kwa mimi. Wewe leo kuna vipi maneno kama haya? Nakwambia bibi, mimi nakuonea roho kama shoga yangu. Haya maisha tu. Muone roho mwanao. Eh? Hata mwanao pia ana makosa gani yule mtoto mdogo? Siti ni muone. Yule si malaika. Wewe unajua uchungu. Hivi mara mwisho wewe kubeba mimba ilikuwa nini kama unakumbuka? Nakati kila siku unaenda kuzitia kwenye dustbin. Kila siku unazidumbukiza chooni. Wewe unajua uchungu. Eh, labda nikuulize swali. Mara mwisho wewe kubeba mimba ilikuwa lini? Sio juzi wewe umetoa mimba wewe au sio ulotoa mimba juzi? Na kama wewe kweli ulikuwa na hamna mtoto na unajua uchungu wa mtoto, kwa nini usibebe? Yule hataki baki naye babake. Umesahau juzi unakufanya nini? Imetua. Haija. Tena ya kutua. Haijalishi maisha yao. Niachie mimi na familia yangu. Wewe baki kwa Wada. Wada. Yaani mwanake mzuri. Sijui anakuaje kiamini.